kwamba yule mwanafunzi pia anapoteza majuma mengine labda kama mawili au moja kwa sababu ya kurudi nyumbani kwa masuala ya karo na mambo mengine na changamoto zingine tu za kawaida za kimaisha. Kwa hivyo wakati mwingine kuna wale ambao pengine wanabahatika wanakuwa shule muda wote, kama hawana matatizo sana, inabidi labda tunawawia rahisi kidogo wakati tunaendeleza ile silabasi, unapata sasa wale wana muda wa kuweza kuipata. Lakini sasa kuna wale ambao kidogo changamoto za hapa na pale. Kwa hivyo hatuwezi tukasema kwamba wote kabisa wamejiandaa. Kuna wengine kwa sababu ya changamoto hawajajiandaa. Alafu najua pia kumekuwa na likizo nyingine ambazo zinakuja ghafla tu. Sasa una nimesikia watu wengine wakisema shule zimekuwa kama makofi. Nafunga, nafungua. Ile makofi ya kila. Ukipita moja tunafunga. Lakini sasa hiyo mingine haiwezi kuepukika. Lakini mimi nimeathirika kivipi, labda mimi kama walimu sasa in terms of mpangilio wenu na zile subjects ambazo mmekuwa mnapanga kufunza hawa watoto, kwa sababu nyinyi mnawatayarisha katika mitihani ama kuja kwa mitihani. Changamoto ndio zipo, lakini labda mmoja labda mention baadhi yake, sababu upande mmoja tunaona mzazi amefunika ama mtoto amefunika, lakini pia nyinyi sisi hatuoni labda kama nyinyi pia mna tatizo ama mna changamoto. Changamoto zipo. Wajua wakati wanafunzi wamefanya vibaya hawajapita mtihani, wanaolaumiwa kwanza wanaanza na jina kubwa la shule, alafu nasikia walimu sasa tunaona unaona sasa kama jana vile, kwa mfano kama vile jana mami ilifungwa, si unaona wanasema mkini imefungwa, so hii shule kama haipiti wanasema tena ni shule. Lakini akipita pia mzazi sasa ndio sasa akinapewa kwa hiyo mwalimu haoni sana. Sasa sio mwalimu sasa. Kwa hiyo mwalimu atalaumiwa wakati mtoto amefeli, ndio, lakini mtoto atakapopita inakuwa ndio mzazi. Nilikuwa nakumbuka mzazi mmoja yeye anasema ati kikiharibika ni cha fundi. Ndio zipo. Kwanza nimesema wakati wanafunzi wanafeli mtihani shule inapata kwamba inalaumiwa, na unasikia kidogo, kwa mfano kama ni shule ya kibinafsi inakuwa vigumu sasa hata wazazi kuweza kuleta wanafunzi na kadhalika. Alafu jambo jingine pia walimu wanakuwa na shida ya kuweza kumaliza ile silabasi vile wameipanga, kwa sababu unajua kabla uende darasani ama wakati mola unaanza kuna matayarisho ambayo kila mwalimu yuko nao, na kuna pia yale mambo ambayo mwalimu anaazimia kuweza kuyapata mwishoni mwa somo na kila kitu. Kwa hivyo unapata kwa mfano juma lijalo pengine hatutarajia kwamba kutakuwa na likizo hii ya kuapisha rais mteule. Sasa unaona kuna zile shule zilipanga mtihani, pengine mtihani unaendelea na hiyo siku ya Jumanne imewekwa kama mojawapo ya siku za fanyo. Sasa unaona inamaanisha kwamba lazima pia ama tujifiche tushiko nasema kwamba sasa ama tusongea, sasa kuna mnasema mtakuwa mmejizili tunyemechesha na sisi tunapenda kufuata sheria. Kwa kile ninasema kuna hizo changamoto ambapo hatuyafikii yale malengo ambayo tumeweka kama walimu. Kwa hivyo changamoto zipo tu, zipo tele kulingana na hali ilivyo. Hata hivyo tunaweza tukasema kwamba uzuri ni kwamba mambo haya yamekuwepo tangu zile enzi za COVID. Sijui kama bado kwa nipo niko kwa tatizo letu ni kwamba wakati tumezoea kumwona waziri akitangaza kwenye runinga sasa mwingine alikuwa ananiuliza bado ile waziri wa COVID yupo bado yeye ni waziri, bado anazitangaza zinatangazwa online. Sasa kwa hivyo wakati zilikuwa zinatangazwa sana kila wakati ndio tulikuwa sasa tuna, kwa hivyo kile najaribu kusema ni kwamba hizi changamoto zilianza enzi hizo wakati huo, lakini sasa wanafunzi wengine wameweza kuelewa, wameweza kuelewa pamoja na walimu pamoja na wazazi. Kwa hivyo unapata kuna wale wanatumia muda wa ziada wakipata nafasi kidogo, hata kama ni nyumbani na kadhalika, wanajisomea wakijua kwamba muda ambao tunaenda shule ni mfupi, ni mfupi sana. Kwa hivyo unaweza pata kuna wale ambao wanajaribu kutatua hizo changamoto za funga fungua kwa kujiumbia muda wao wenyewe wakaweza kufanya
masomo. Ndio. Na msikizaji, tuko ndani ya Mtaani Radio Show, ni tuchapiane. Niko hapo pamoja na mwenzangu Masi Otieno. Dakika 29 baada ya mwendo wa saa 5 tunazungumzia swala la elimu, na mgeni wangu siku ya leo ambao sio wageni, wamezoea hapa kabisa kuzungumzia swala la elimu, shika dao. Niko naye mwalimu Eric Kabiduka ambaye ni principal wa shule ya upili ya Utah Satellite. Pia vile vile niko naye bwana Afrika Gana ambaye ni principal katika shule ya upili ya St. Teresa hapa Dagoretti. Tunaangazia umuhimu na pia vile vile changamoto ambazo wazazi wanapitia katika kuwapeleka wanao shuleni. Walimu, hebu labda tuangazie kidogo kuhusiana na swala la mzigo wa wanafunzi na wazazi katika sasa kwenda shule. Kwa mfano wale ambao wanaanza, si inasema kwamba mtoto ambaye ana umri wa miaka 6 anafaa kuwa shuleni. Lakini je, wazazi wanaelewa hili? Na kama wanaelewa, ni baadhi ya mambo gani ama changamoto gani ambazo unapata zinawakumba na huyu mtoto anasalia tu kwa nyumbani? Labda tuanze na wewe mwalimu Humphrey. Asante sana msikilizaji. Nataka kukupa heko kwa sababu ya kutegea redio hii yetu. Unapozungumza kuhusu elimu, elimu ni sekta moja ambayo ni muhimu sana katika nchi ambayo inakuwa. Nchi hii yetu imeorodheshwa katika zile nchi ambazo we call them in English developing countries, third world developing countries. Manake tunategemea sana elimu. Na kabla kujibu swala hili lako, tunaona kwamba elimu yetu ama kwamba mpangilio wa elimu yetu kidogo umeanza kubadilika, kwamba tumeanza kutoka 844 system ambayo ilitangulizwa pale na rais wetu mstaafu hayati Moi, na imekuwa ikiendelea hadi sasa. Tumefikiria kwamba CBC ni mtindo ambao ni mpya ambao labda utaweza kubadilisha maneno. Kwa hivyo bado tuna mchanganyiko ambapo wazazi wengi hawajaelewa maana ya CBC, ndio, na wengi bado wameshikilia ule mtindo wa zamani wa 844 system. Tumeambiwa kwamba mwaka huu tunaenda kupokea watoto wale ambao level ya 7 na level ya 8, we call them junior secondary school. Kwa hivyo mwaka huu ambao tunaanza kesho, tutakuwa na kidogo crisis ambapo utapata katika shule ya upili tutareceive watoto mara mbili. Kuna wale ambao ni wa form 1 ambao wanakuja kidato cha kwanza, na kuna wale darasa la 7 ambao wanakuja pale. Kwa hivyo tutakuwa na two intakes at the same time. Manake umesikia waziri akiongea kuhusu CBC classes must be complete. CBC classes must be complete. Kwa hivyo nataka kusema kwamba hii curriculum ni nzuri, ingawaje sasa kidogo wazazi wengi hawajaielewa, na pia kuna baadhi ya walimu ambao hawajaielewa. Kwa hivyo hili limekuwa ni changamoto na mzigo haswa kwa wazazi kutoelewa ni wapi wanaenda na ni wapi wanatoka. Changamoto nyingine ni kwamba wazazi wengi wamepigwa sana na ufukara na umaskini. Nataka kusema kwamba katika sehemu hizi zetu tunapata kwamba the ratio of unemployment to those who are employed, I mean there is a big difference. Unapata katika kila nyumba, if you do what we call per capita income, unapata katika nyumba moja ni mtu mmoja ambaye anayefanya kazi, labda mzee ama mama, na katika ile nyumba kuna midomo ama watu ambao wanataka kula chakula zaidi ya 10. So when you do the per capita income katika economics, unapata kwamba ile nyumba, iwapo mzee anapata 3,000, ugawe 3,000 baina ya watu 10, utapata kwamba hawa watu wanapata shilingi 300 kwa mwezi. Na ukiangalia ile level ya chakula ama ile level ya kufeed hawa watu, maisha yameenda juu kiasi na mahitaji mengine. Kiasi kwamba sasa mzazi ana prioritize, we call it priority, anaangalia nitapeleka mtoto shule ama nitalipa rent ama nitanunua chakula. Kwa hivyo unapata kwamba zile pesa ambazo zinapatikana kiasi ni kidogo. Kwa hivyo inamfanya mzazi huyu kidogo asahau mambo ya kwenda shule, ile hali watoto wale au waende hospitali ama walipe rent. Kwa hivyo hii ni changamoto kubwa katika
katika sehemu hizi zetu kwamba priority imekuwa ni kwa chakula na nyumba. Basi utapata wale watoto hawana shughuli za kwenda shule. Changamoto nyingine ni kwamba kuna baadhi ya watoto ambao tunasema kwamba they were conceived out of wedlock, yani watoto ambao wamezaliwa bila wazazi haswa ama wazazi maalum. Utapata yule ni msichana amelelewa pale kwao, msichana yule basi akapata mimba na akazaa mtoto. Baada ya kumzaa mtoto atamwacha pale nyumbani, ideali yule mama ama yule mzee ambaye yuko pale nyumbani pia naye amezeeka, hana uwezo. Kwa hivyo yule mtoto angeenda shule ndio, lakini zile hela hazipo, na yule msichana pia hana kazi. Kwa hivyo huu ni mzigo ambao unaegemea haswa wazazi wetu, wanalea watoto ambao ni wajukuu na hawana uwezo wa kuwapeleka shule. Jambo lingine la tatu ni kwamba serikali yetu ndipo simama ikisema kwamba they want to offer free primary and secondary education. Walisahau kitu kimoja kwamba ECD education should also be free. Sasa utapata kwamba ECD education is not free. By the way, unapata ECD education imekuwa gharama ama ghali kuliko hata shule. Utapata katika ECD mzazi anaambiwa alipe 30,000, anaambiwa sijui uniform kwa shule, anunue vitabu, lazima mtoto aende na basi kila asubuhi anunue maziwa aende na basi. So utapata kwamba mzazi huyu ameona afadhali mtoto akae nyumbani aanze shule ya primary. Sasa badala ya kwenda ECD, mtoto kwenda ECD budget ni 1000. Budget ni wewe uko na mtoto ambaye anafikiria hiyo pesa, acha ni wewe kwenda shule. Sasa wapi? Kwa hivyo imekuwa ni changamoto, na ninapozungumza ningependa sana kuwarai waziri na stakeholders wote wa education kwamba tunapoanza msimu huu mpya ambao ni wa CBC, iwapo utakuja pia tuna changamoto hatujui sana, tunahitaji tuwe na mipangilio, serikali itoe pesa ambazo zitasimamia ECD school. Kwa hivyo wewe ukiwa na mtoto ambaye umemtoa kule nyumbani, wewe kazi yako ni kumpeleka shule. Uniform apewe huko, chakula apewe huko, kitabu apewe huko. Itakuwa ni afadhali kwa wale wazazi ambao hawajiwezi. Jambo lingine ambalo ni changamoto pia kwa hao watoto wa ECD, kumekuwa na uhalifu mwingi. Juzi umesikia kwamba mtoto alichukuliwa, akarepiwa, akauawa, akatupwa. Kwa hivyo inawapa wazazi uoga wa kuachilia watoto waende ECDs ambazo ziko mbali. Utapata kwamba kwa mfano ukiwa hapa katika huu mtaa wetu wa Kivuli, utapata kuna shule moja hapa chini inaitwa Satellite na kuna nyingine pale juu inaitwa Kabiria. Kwa hivyo iwapo nitapeleka mtoto wangu kwa shule ya ya kibinafsi, labda itakuwa ni karibu, lakini nikichukua huyu mtoto nimpeleke shule ya umma, kidogo inakuwa mbali na zile residence zake. Na katika hii kutembea tembea, wahalifu nao pia wanataka wafanye uhalifu wao. Kwa hivyo wazazi wanakuwa na ule uoga, huyu mtoto wangu sitampeleka shule hadi afike umri huu, manake nikimpeleka shule basi kuna wahalifu, kuna wanaume na wanawake ambao haja yao ni kuwaua na kuwaiba na kuwapoteza hawa watoto. Kwa hivyo tumekuwa na changamoto nyingi tu sana, na ningependelea labda tunapoanza msimu mwingine mpya wa serikali, labda watizame ni jinsi gani ECD nayo itaweza kuchukuliwa na isaidiwe kama vile primary na secondary ambazo zimesaidiwa. Msikilizaji, tunaangazia masuala ya elimu hapa. Bwana Eric, mwalimu, katika Basic Education Act 2013 inazungumzia vizuri sana kuhusiana na free education, free tuition na mambo kama haya ambayo mwalimu hafi amezungumzia. Sijui kama haya tunayo au hatuna. Part 5 inasema free and compulsory basic education. Article 28(1) inasema the cabinet secretary shall implement the right of every child to free and compulsory education. Inasema the cabinet secretary shall, in consultation with the national education board and the relevant county education board, provide for the establishment of a free primary, pre-primary, that is ECD, yes, alafu pia primary and secondary. Samani, kuna ECD, yes, na kuna primary, na kuna
Sasa kuna pre-primary wanazungumzia pre-primary, primary and secondary school. Yes, yes. Mobile schools and adult and also continuing education centers within a reasonably accessible distance within a county. The distance also the aspect of distance between shule moja na nyingine. Mbona pia tumeona ni changamoto. Mwalimu Eric alikuwa anauliza labda the issue of free. How free is free in our education? Ambapo ndio kiini hasa cha baadhi ya wazazi kutopeleka wanao shuleni kwa sababu ya gharama. Wajua wakati hiyo sera ya elimu walisema tusitabiri, sindo? Nikisema bure itaonekana kama ni bure kweli, haina. Sera hiyo ya elimu bila malipo wakati inatokea, unaweza pata gharama ya maisha ama ya mambo fulani wakati huo ilikuwa tofauti kidogo na wakati huu. Enzi hizo pengine unanunua unga shilingi 50, lakini enzi hizi tunaelekea shilingi 300. Kwa hivyo hata kama gharama yenyewe gharama yenyewe ikabaki vivyo hivyo ya masomo pia. Kwa hivyo wakati nadhani changamoto inakuwa kwamba hata serikali wakati inatoa zile hela ambazo inatoa, utapata kwamba hizo hela haziwezi zikatosheleza mahitaji pale katika shule. Na ndio unaona kwa upande mwingine kuna wazazi wanalazimishwa kidogo kuingilia kuingilia kati. Hata hivyo wajua serikali sera zinatengenezwa na serikali na serikali inawekwa kisiasa. Na maneno ya wanasiasa midomoni ni tofauti na labda yaliyoko ambayo yameandikwa katika sera ambayo kwa katika sheria. Kwa hivyo utapata kidogo kile wanachosema, maana wao wakisimama kwenye majukwaa kuza sauti utasikia wakisema watoto wao waamke tu wakienda wapi shuleni. Kuna hata wakati ulikuwa anasema bora mtoto afike katika shule anasoma, lakini ukifika pale shuleni kuna mambo ambayo yanahitajika. Kwa hivyo hatuwezi tukasema kwamba haya masomo kabisa ati ni bure bila malipo. Hamna cha kusema kwamba si, kwa sababu hata wazazi wenyewe wanagharamia zaidi. Hata serikali ikisema kwamba ndio inashughulika na kulipa walimu watoto waende tu shule wakasome, kuna sasa mahitaji haya ambayo ni mengi. Nimesikia mkisema kwamba wakati mwingine unahitaji hela nyingi kumpeleka mtoto katika shule ya chekechea. Shule ya chekechea. Mwingine akasema sasa ni huyu wa chuo nitaanza naye ama nitaanza na huyu wa chekechea. Kwa sababu yale mahitaji, unajua wakati mwingine mahitaji yanazidi ile karo. Unaweza kuwa unaitishwa hata shilingi 100, nimeona wengine zijui 100 za tuition, labda masomo ya ziada, sijui chakula na kadhalika. Lakini sasa kuna ile vita vikorokocho, yani vile yale mahitaji mengine mengi kama vitabu. Unaona sasa hivi nimeona wazazi wengine wakilalamika kwamba kwa mfano CBC ni ghali sana. Utapata kama kuna zile karatasi ya hizo rims of photocopy papers na zile zingine, wakati huo tunazinunua shilingi 250, leo hii zinaelekea 800. Kwa hivyo na utapata kwa sababu ya mambo mengi ambayo yanahitaji kufanywa kwa mujibu wa huu mtala wa CBC, utapata mtoto labda anahitaji kuona au amenunua kama karatasi labda mafurushi kama zaidi ya matano. Unaona hiyo tayari inaelekea kupita labda hata ile karamba na sasa kuwa nalipa pale, alafu uje tena mahitaji mengine. Naambiwa sasa pia jioni wanatumwa kwenye cyber sio wakati mwingine waende watafute waone video watafute masuala mengine watafitie. Unaona sasa gharama inakuwa ni inakuwa ni zaidi. Kwa hivyo mwalimu, unajaribu kusema kwamba CBC imetoa sasa ile aspect ya kuwa mambo ni free kwa sababu tena wameongezea gharama ile ya elimu. Kuna ile masomo ya kawaida, unajua mimi naona wanafunzi all over kila time wako barabarani, pesa ya maji, pesa ya tuition, pesa ya chakula. Sasa saa hii wanatuma nyumbani kwa sababu ya sijui beba mahindi yamechomwa uleta shuleni tutumie. Mzazi anatoa wapi hizo pesa za kununua hivyo vitu? Kesho leta packed lunch ambayo sasa, alafu bebe sasa yako ambayo tutasoma nayo. I mean, tuwaanishe vipi free education kama vile tunavyoita na CBC ambayo inaongeza gharama?
Sasa itawezekana? Ndio nimesema kwamba hamna elimu bila malipo. Kilichoko tu ni kwenye karatasi, kwa sababu tumeangalia uhalisia wa mambo jinsi yalivyo. Maana nikikwambia kwamba nitakupatia kitu fulani bila kulipa, bila kugharamia chochote, wewe unahitaji kuja tu na kukichukua. Lakini sasa ni kama uambie mtu ndio hapo Mombasa ama njoo hapa tuseme Mandera, nikupe nikupe mkokoteni, na huo mkokoteni hautalipia. Unajua gharama ya kutoka hapa mpaka Mwishala ama Mombasa inashinda bei ya huo mkokoteni. Sasa wakati tunaongea kuhusu free education, hivyo ndivyo ilivyo. It is not free actually, kwa upande wa mzazi na yale mahitaji mengine. Tuseme tu serikali itasema kwamba imegharamia karo, lakini sasa haya mahitaji mengine nayo yanazidi hiyo. Hivyo ndio najaribu kusema kama mahitaji mengine ya kawaida ya tuseme ya kimsingi, maana yule mtoto hata kuja tu pale shule na vitabu anahitaji kuwa navyo, hata kuja tu pale anahitaji kula na kadhalika, na mambo ni mengi sana. Kwa hivyo ingekuwa kwamba ni bila malipo, ni wakati ambapo wewe unaenda tu, pengine wangesema kila ambacho mzazi atagharamia ni sare peke yake, wewe shona tu sare, mtoto ajiende wapi shule. Na kama alivyosema mwalimu, pia utapata zile shule pia ziko mbalimbali, unapoongea kuhusu shule za umma hizo serikali ziko mbalimbali, na wewe kwa sababu mtoto wako ni mchanga, pia kuna ile hali ya usalama. Hutaki, huwezi taka pia mtoto, wewe unatoka unakwenda kufanya kazi jijini, mtoto anatoka akitembea kenda kwenye shule ya serikali. Maana shule za serikali hazina mabasi ya kubeba watoto asubuhi, sivyo? Hazina mabasi ya kubeba watoto asubuhi. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe utagharamia pia nini. Ndio maana utapata watu wengine wame wanakodi vitu kama pikipiki, unapata unajua hiyo gharama zinakuwa wewe utaona kama si pikipiki. Mtoto ambaye anatoka kwa mfano satellite anaenda kabiri, hiyo ni 40 shillings every day, 20 bobo ya hizi tuktuk kwenda na kurudi. So you have 40 shillings you have to give your child every day. Hasa hapo hakuna snacks, hakuna nini. So even the daily spending inakuwa hata ni zaidi hata ya ile. Yeah, lazima imeshinda. Hii serikali itakwambia kwa kila mtoto sisi tulikuwa tunafikisha pesa ngapi, kwa maana kulipa labda 1000 ama 1000 kwa mwaka. Wanajaribu wasipatae, lakini ndio hayo. Msikizaji wangu, ni dakika 47 baada ya saa 5 tunazungumzia swala elimu. Please hebu tujoin katika mazungumzo haya. Utambie mahali unajua wewe ndio unaumwa mahali unajikuna. Mwalimu anaiweka aje? Zungumza na walimu wetu hapa studio. Labda kuongezea tu ni kwamba tunapozungumza hivi, nimeitishwa, nina mtoto wa grade 3, nimeambiwa kwamba kesho aende na unga mbili ambaye ni ugali. Ile kubwa aende na unga mbili, aende na sukari kilo mbili. Alafu kuna picha ambayo pia inafaa aende nayo, hiyo lazima niende cyber ni download. Alafu pia nimnunulie t-shirt, plain t-shirt ya black, alafu nimnunulie longi moja ya black. Haya ni mambo unga Monday, unga inafaa nifanye leo, na kesho Jumatatu aende na hizi vitu zote. Sasa niambie, kama mshahara wangu ulishapangwa, labda nilipata 10,000 nikalipa rent, kuna ile ana hiyo mshahara, alafu nikalipa mama mboga, alafu pia nikamlipia pesa za kwenda shule. Sasa hivi niende nikope pesa ninunue unga mbili, ninunue sukari na zio vitu zote. Alafu sasa swali ni kwamba sijui kama hizi unga atarudisha, atarudisha. Hebu niambie, kama ni wanafunzi wa chini, hiyo ni packages ngapi za unga wanaoko nazo? Na hizo vitu kama zinaenda na walimu, itabidi tuchunguze. Sasa sielewi. So what I want to say is this. You know, initially kulikuwa na GSE ambayo ilikuwa curriculum tofauti sana na 8446. Ndio. Na watu wengi wamefanya 8446. Manake GSE ilikuwa very expensive. Na tunapozungumza hivi, most of our leaders ambao sasa wanasukuma hii ambayo ni curriculum mpya, watoto wao hawako satellite. Nikijaribu kuangalia siwezi kupata CS akienda satellite ama anaenda kabili. Hata wa chief siku hizi wao wa chief. Kwa hivyo inakuwa ni kwamba you preach what you don't.
mistake. Ingekuwa ni bora hao watoto wetu wote tuweke bar the same, kwamba watoto wa mawaziri, watoto wa wanasiasa wote, watoto wa mtu wa kawaida wote waende kabila. Hii itakuwa ni elimu ambayo inaboresha maisha ya kila mmoja, lakini unapata kwamba the gap between the poor and the rich inaendelea kuenda juu, inaendelea kuwa kubwa sana. Na unapata kwamba mara nyingi hawa watoto ambao wametoka katika zile familia ambazo ni nzuri hawaelewi CBC ni nini, hata hawajui CBC ni nini. Wakati tulifunga kwa sababu ya COVID, wao waliendelea kusoma, waliendelea na hata kuna wengine walikuwa wanafanya mtihani wakati watoto wetu wako nyumbani. Kwa hivyo mimi ni mwalimu, wewe kama mzazi wa mtoto wa CBC, pengine unge sijui unaona faida ama unaona tu sasa faida gani kwa wanaitisha unga? Unajua unga wewe, ningesema wewe unaona, lazima tu tumeona ama faida CBC nzuri. Inaboresha maisha watoto, manake kwamba hiyo 844 system imekuwa ni masomo ambayo unafanya, we call it theoretical. Sasa wanataka kufunzwa kupika ugali. Kuna wajamaa wamesoma sana, mtu ana degree 3, ana degree 6, lakini mtu sasa kazi yenyewe mikononi hafanyi, anatoa kijasho chembamba, manake sasa haelewi. Kwa hivyo hii CBC ni nzuri, lakini wakati ambao CBC imeletwa hatujakuwa tayari, hatujakuwa tayari kifedha, hatujakuwa tayari kiteknolojia, hatujakuwa tayari kimawazo. Ingekuwa ni nafasi mimi nipewe, nitaulizwa, nitasema kwamba wazazi wapewe nafasi, wafundishwe, wapelekwe mahali katika kanisa fulani, wafundishwe kabisa mjio CBC, waelewe. Na pia walimu wafundishwe kabisa, training school zitengenezwe upya, hao walimu wote ambao wali train kitambo waende wafundishwe vizuri. Alafu sasa tujiandae kuinua kipato chetu. Walimu wali trained? Yes. Kivyako labda nilikuwa train 8460, lakini pia nime train CBC. CBC. Na ninajua mna walimu ambao hawaelewi CBC. Walimu wiki mbili trainia wiki mbili. Wewe ni kama walisingilia vitu wakikwambia ndio hivi. You had no time to, you know, grab and, you know, internalize what the, ama how was it? Tulipenda kwa mwalimu kijana. Umesema kwamba umepitia mafunzo kuhusiana na mfumo mzima wa CBC. Na kuna ile tunasema ni junior secondary, tukiona kwamba na junior secondary na senior. So, tafadhali kwa manufaa ya msikilizaji, labda unaweza tofautisha, kuna utofauti gani between senior secondary na junior secondary? Sasa mwalimu hautajibu saa hii kwa sababu ya naangalia time kama asante. Asante. Ni sababu lazima pia mwalimu ule mzazi naye aweze kuelewa. Naomba tu tupumue kidogo tu, alafu turudi pia vile vile tukimalizia malizia hapa na kufanua dunia senior. Mwalimu pia atuambie hiyo mafunzo hiyo yenye yeye alipata leo na gani. Msikilizaji, tunazungumza ndani ya mtambo 99.9. Hii ni Kichapia ni show ambapo tunaangazia swala zima la elimu na CBC yenyewe, changamoto ambazo wewe zinakupata hapo mtaani, hebu tuambie. Na pia nilikuwa nimekuhusisha katika challenge yetu ya wiki hii kwamba hebu chukua picha labda tu katika matayarisho yako ya kupeleka mwanao shuleni ama pale nyumbani umeshindwa labda kumpeleka, hebu chukua picha ambayo labda inatupatia taswira kidogo, kisha uupload pale kwenye Facebook ama Twitter, tutag at Mtaani Radio kwenye Twitter ama Mtaani Radio kwenye Facebook. Naangalia upande mwingine, msikilizaji, ni kwamba sherehe zinaendelea katika Ulinzi Sports Complex, ambapo ni sherehe ya wanajeshi ama majeshi ya ulinzi ya Kenya yanazidi kuendeleza sherehe zao za kuweza kumpatia heko na labda kumwaga tu ambaye ni commander in chief wa sasa, kabla ya kuhandover wiki ijayo. Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta ameingia katika uwanja ule, na kwa sasa wanaendelea na event ile, wale wanajeshi, ya kuendelea na masuala yao. Dakika sita kabla mwendo wa saa sita tunarudi baada ya mapumziko mafupi haya. Msikilizaji, usiende mbali, tunaendelea pamoja ndani ya Tuchapiane, na hii ni Mtaani Radio, usiende mbali. Je, unajua nini kama msikilizaji wa Mtaani Radio?
umepewa fursa ya kujibu wananchi yako ikiwa hujapendezwa au kufurahishwa na matangazo yetu. Waweza fanya vile kupitia kwa barua pepe info@radio.org.te au kutuandikia ujumbe mfupi kupitia kwa nambari 0710 60 67 63. Kumbuka, hisia zako zitakuwa zikifanya maana yako na Mtaani Radio, ambapo wataalamu wetu watafanyia uchunguzi na wananchi yako na kutoa ripoti. Weka rekodi ya mawasiliano yote kati yako na Mtaani Radio. Ujumbe huu ni kwa mamlaka ya mawasiliano na ukanda nchini Kenya. Hatuna kumuona siku ile. Mama Juma. Baba. Niko. Hebu nisongee nikae. Ile wewe mtu unakomanda? Eh. Huyu anakuja. Wazazi wenzangu, nashukuru mmekusanyika hapa kwenye makala ya Tumaini. Lakini komanda, ulituita kwani kuna shida? Labda mazuri ametuletea. Leo nimekuja hapa na mwalimu kichaa. Mwalimu ameniambia kuwa shule ilifunguliwa wiki mbili zilizopita. Lakini kuna watoto ambao hawajaonekana huko nyuma. Ati ningependa tujadiliane. Ni kwa nini watoto wetu hawako shuleni? Baba Juma, Juma wako ako wapi? Unajua huku kwetu kumekauka sana. Na Juma wangu unajua anajua kulisha vizuri kushinda vijana wote kijijini. Nilionelea achukue mifugo. Ni afadhali akawatafutia nyasi. Shule aende malishoni. Baba Juma. Ukasema kijana aende malishoni badala aende kusoma. Si unajua mifugo ni kama watoto wangu pia. Lazima wasaidiane. Lo. Ati watoto. Wanyama unawaita watoto. Mama Amina. Naam. Amina wako alienda wapi? Nairobi. Town. Anafanya nini kule town? Aliandikwa kazi ya nyumba. Okay. Analipwa 1,000. Akitumiwa kila mwisho wa mwezi ananitumia 500 ama 700. Ala, si nikiwa msichana mpya huko. Akuje. Na shule mimi tu. Usiseme hivyo. Sio jukumu la mtoto mchanga hivi kutafuta pesa. Na wala haifai. Alafu nikuulize, aliyemwajiri ako na watoto? Ndio. Na wewe haioni kuwa ni hatia kumnyima mwanao nafasi ya kusoma na watoto wengine wanaendelea kusoma? Ili pia yeye aje akusaidie siku za usoni. Sikuwa nafikiria hivyo komanda. Nawe Baba Juma, unaona kama ni haki Juma kushinda malishoni wenzake wakiwa wanaendelea kusoma madarasani? Wewe unajua vile hao ng'ombe hurudi wamenenepa Juma akiwalisha. Unajua kuwa masomo ndio chakula cha akili za watoto wetu? Inawezekana. Unajua pia kuwa ni hatia kuambatana na sheria kumpeleka mtoto shuleni? Alafu kuna ile sheria. Au hautaki mtoto wako siku moja avae vizuri kama mwalimu kichaa hapa? Asante sana. Masomo ni muhimu sana kwa watoto wetu. Wanajua kujisomea, kujiandikia. Wanafunguka akili. Masomo ndio mlango wa maisha bora. Kupitia masomo mtoto anaweza kuwa chochote, anaweza kuwa daktari, anaweza kuwa rubani, anaweza kuwa engineer. Elimu humpa mtoto nafasi ya kujifunza na kukuza maendeleo ya kijiji, kijinsia, kiakili na kimwili. Mfano ni hapa kwetu karibu. Ngambo ile kuna mtoto ambaye ni msomesha. Akapita akaenda chuo kikuu na akawa daktari wa mifugo. Sasa anahudumia watu kwa kwao na hapa kwetu. Wanamuita veterinary. Kabisa kabisa komanda. Hata mimi wangu anaweza kuwa daktari. Ndio ndio watoto wote wanaweza kuchochote kile wanachotaka. Lakini lazima sisi kama wazazi tuwape motisha. Yaani mwanangu anaweza kuwa chochote anachotaka kuwa maishani. Hata raisi. Mara tu akuwa na masomo. Na si ndio mama. Taaluma yoyote anayotaka anaweza kuwa. Yaani mimi
mimi ni mama wa daktari na sijui. Daktari wangu ndio namwacha anavulia watu manguo town. Hebu niende. Najua sasa. Mama Amina, unaenda wapi? Kuchukua daktari wangu. Amina. Daktari wangu. Amanda, hata mimi, wacha niende kijana wangu. Mwalimu kicha hapa, mande ni wewe na yeye darasani. Wazani, watoto wote wakujua ule matafika unapaswa kuhudhuria shule. Tembelea shule hiyo karibu nawe kwa maelezo zaidi juu ya kumwandikisha mtoto wako shuleni na pia ufahamu zaidi kuhusu faida za kusomesha watoto na misaada inayopatikana kutoka kwa serikali na washirika wake ya kusaidia elimu ya watoto. Viongozi wa kizazi cha kesho. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Elimu kwa usaidizi kutoka UNICEF kupitia shirika la Center for Behavior Change and Communication, CBCC. Haya unaishi wapi? Jina lako halisi nani? Haya Kitambo Kitambo sio Kutoka Kenya, hadi Kikuyu, Muslim, hadi Mtego, Mbilu, hadi Mwando. Unasikiliza Mtaani Radio 99.9, sauti ya mtaa. Msikilizaji, maradhi ya coronavirus yanaendelea kutikisa Kenya na ulimwengu mzima. Maisha ya watu yako hatarini. Uchumi umeporomoka. Mtaani Radio simama na Wakenya wote na ulimwengu mzima katika vita dhidi ya virusi hivyo. Tumejipanga kuelimisha kupa kila habari unayotaka kujua kuhusiana na coronavirus katika vipindi na habari zetu. Tafadhali fuatilia mwongozo wa Wizara ya Afya na WHO ili kujilinda na kuwalinda wapendao. Epuka sehemu zilizo na mikusanyiko ya watu. Kumbuka kunawa mikono kila mara. Stay home. Epuka safari za kila wakati. Mtaani Radio tunakuja. Mtaani Radio, stesheni namba moja. Number one music station, number one hit music station. This is kutoka hapa Dagoretti. Hii ni sauti ya mtaa. Kweli kabisa msikilizaji, tuko ndani ya Mtaani Radio 99.9, dakika ni mbili baada ya saa sita, awamu ya tatu na ya mwisho ya mpango mzima wa tuchapu, yani hapa 99.9. please tufollow kwenye mitandao yetu at Mtaani Radio na pia kwenye Facebook Mtebar Prince na Mimasi Radio Star. Tunaenda mpaka saa saba, tuko na risali moja, lakini tumebakisha dakika kidogo kabla tumalizie mjadala wetu ndani ya studio, ambapo tunaangazia elimu. Tunaangalia changamoto ambazo tunapitia sisi kama wazazi, sisi kama community, katika kuwapeleka na kuwaweka watoto wetu shuleni. Masi, unajua kuna tofauti kati ya kumpeleka shule na pia kumweka shuleni aendelee. To keep him, to yes. Keep high in school. Absolutely. Is a very big difference. Wewe mpeleka alafu kesho tena zaza. Mstani simpeleke tena. And we salute all those parents, our parents, ambao wamelangana katika kutuweka kwa hizi shule mpaka za hivi tunatumia hizi mashini, tunaongelesha dunia nzima. Tangu special congratulate your parents. Remember for the teachers. Vile mwalimu alisema kwamba akishafaulu ni uamuzi wa mzazi. Mwalimu, pia nyinyi tunawapatia yako bwana. Unajua sio mchezo kwamba na mimi I've never understood. Teacher child alafu kesho yeye anakuwa rais. Anakuongoza bwana. Unajua sasa hivi wapo gaya. Watu wengi hawaelewangi yale nyinyi kupitia, lakini
you guys are heroes, bwana. Mika kanatima mbao mafujaza ya moto sana. Ni hii timu ya mpango mzima wa CBC. Changamoto zipo. Walikuja wakapata CBC alafu COVID-19 ikaingia. Sasa ni mimi kujinga a time to say. Ule taarifa. Is it a challenge? Okay, ni wetu ambao wanazungumza na sisi siku ya leo, mwalimu Eric Kabuka ambaye ni principal shule ya upili ya Satellite, alafu pia vile vile tuko na mwalimu Hafiki Gana ambaye ni principal katika shule ya upili ya St. Teresa hapa Dagoretti. Tunazungumzia swala ya elimu na tumekushirikisha tukasema, jamani, wapo na swali, wapo labda una comment hapa, uweze ku tujulisha tu tuweze kuvalia jukwaa pia tuweze kujibu. Kama vile Masi hapa alikuwa amesema, jamani, tuangalie pia hii mambo ya hapa na lower inaenda namna gani katika secondary, sijui hapa secondary, hapa primary inaenda namna gani. We have our mothers, our fathers ambao pia hata wao hawakwenda labda kumaliza shule na hivi vitu hawazielewi sana. Hebu tutuzamie tena, lakini katika wapo nataka tuangazie sasa in terms of solutions, mwalimu. Tunaweza kufanya nini? Tunaweza kuelekeza sasa nguvu zetu wapi ili kutatua hili? Labda kabla hatujaangazia hili, nini kukata tukienda break, hebu tueleze hii mambo ya loa na hapa kidogo ni nini, kwa sababu pia sisi kidogo, hata sisi watangazaji tunaambiwa tupeane hiyo news, lakini ya loa hiyo kidogo hata wewe huelewi sana. Ndio sisi tunaelewa. Hebu mwalimu, kwanza kabisa nataka kupeana rambirambi zetu kule Britain, kule Elizabeth, ndio baada ya kupumzika na tukapata King Charles sasa ni king. Yes. Kwa hivyo tumepeleka rambirambi zetu kwa kama radio station, najua Mungu amewapa nguvu sasa hivi. Swala la CBC ni mchakato ambao kidogo unawapa walimu kukosa usingizi. Manake tunaambiwa kwamba mpangilio huu kwa leo vitaingia ndani sana, gusia. Kuna what we call the early years, that is under the organization of basic education. Kuna what we call early years. So early years, hapa ni mtoto kati ya miaka 5 na 7 anafaa akue ina level tunaita pre-primary, kuna 1 na 2. Naona akitoka hapo early years ataingia lower primary. Lower primary sasa kuanzia miaka 7 kuenda hadi miaka 8 hapo anakuwa hapo 3 years. Akitoka lower primary 3 years ataenda upper primary pia amalize miaka mingine mingapi? 3. So akitoka upper primary sasa hapa ndio tunasema wanaingia lower secondary. Lower secondary sasa hiyo ni junior. Mtoto anatoka hapa anaenda lower, haina shida lower secondary. Anatoka primary. Lakini ni anaenda lower secondary. Lakini ni hapa lower. Unajua sasa hiyo. Ingia mstari neno secondary. Sawa. Sasa akiwa hapo lower secondary ndio atakuwa hapo miaka 3. Amalize miaka 3 lower secondary. Katika hii lower secondary wameanza kufanya what we call specialization. Specialization ni ile njia ambayo mtoto ameanza kuchagua ni nani anataka akue. Kwa mfano, akitaka kuwa carpenter utaanza kumuona hapo. Akitaka kuwa mtangazaji utaanza kumuona hapo. So that is the lower secondary. Now akiingia upper secondary, sasa tayari atakuwa amechagua. In fact, we have 3 departments. Kuna department ya arts, sports and sciences. Hiyo ni department moja. Kuna department nyingine ni ya social sciences. Hiyo ni nyingine. Kuna nyingine ni STEM. So hii STEM ni wale ambao watafika hapo wame specialize, waende kufanya kazi, wataenda vocational, waendelee kufanya kazi. Already what we are looking at, let a child leave secondary, senior secondary, when he is able to work in the job market.
sio lazima amalize pia aende training school. Akimaliza hapo na akiona hataki kuendelea kwa kulingana labda na grade yake na nini, aende afanye kazi. Training school hatuzuri. Sasa bado zipo nao hizo, sasa bado zipo in fact ndizo ambazo tunataka tuzishike zishikane na senior high school. Then hao wanaenda arts, sports na sciences na social sciences, wao wanaweza enda sasa tertiary education which might be distributed colleges ama aende university direct. But akienda university haimaanishi kwamba hawezi fanya kazi, already ako na training, meaning anaweza kufanya kazi ndio kama mtu ambaye amehitimu ndio. So that's why we are training these students practically ndio, kwamba aende shule akiwa anafanya hiyo practical part of it. So we are trying now to come out of this theory thing. Mtu ameenda high school, ameenda college, ameenda university, still akitoka university aende afanye kazi kwa Cyan company, Sing at the company, itabidi pia afanye training ndio aingie kwa hii company ya Sing ndio aendelee kujua kufanya kazi. Lakini from here akitoka senior secondary aende kwa Sing and company, ataenda aanze kufanya kazi sababu already he has been trained in that line. Na hiyo ndio maana tumeweka kitengo, so mnaleta specialization. Alafu hatutiki maanani kabisa marks ambayo amepata katika mtihani wake. Unajua our exam has been theoretical oriented na inaegemea akili ya mtu. Unaweza pata mtu hesabu anapata nini, lakini ule jamaa ukienda kukimbia jamaa ako sawa. Kwa hivyo yeye ni mkimbiaji, wacha tumsukume katika hiyo njia ya kukimbia diposa asiendelee kusukumana na hesabu na ile hali yeye ni mkimbiaji, asiendelee kusukumana na hesabu ile hali yeye ni mwanamuziki. Basi tukigundua yeye ni mwanamuziki, tukuze kile kipawa kuanzia ile level ambaye tumeinua. Kwa hivyo diposa umeona katika CBC hawa watoto ambao wako lower primary tunajaribu kuangalia wale wanajua kuchora vizuri, wale wanajua kukimbia, wale wanajua kushona, so that we try and ensure the talents have been raised up. So in short, CBC inajaribu kuleta watoto wakuwe practical into their careers, not theoretical. So we are moving from the theory part into the practical. That's why we have that program that we are ushering in very soon. Inaenda sasa kuingia high school, na ikitoka high school itaenda college, so itakuwa imecomplete the circuit. Tutoe sasa 844. Na ukumbuke bado tuko na 844. Next year bado tuna wanafunzi pia wa 844 wanaingia form 1. Kwa hivyo it is still there. 2025. Kwa hivyo inaendelea hadi 2025 wakati hii ingine inaingia. But baadhi ya mambo ambayo tumeongea hapa ni changamoto. Bado kuna changamoto mingi ama nyingi ambayo sisi kama walimu ama wazazi na serikali inafaa tutafute njia mwafaka ya kutatua hizi changamoto. La sivyo basi tutajidumia. Asante, asante. Mwalimu Eric, nigeukie upande wako. Hebu tuanze kuzungumzia labda baadhi ya suggestions za hizi issues, solutions. Tunaona kweli kwamba tuko na matatizo katika kuweka wale watoto kuwapeleka na kuwa keeping school. Nini kama stakeholders, nini kama wazazi, nini kama walimu na wakuu wa elimu, baadhi ya solutions ni gani kwa masuala ambayo tumezungumzia? Najua watu lazima wao wanasema unasonga ninasonga, alafu tunakutana pale katikati ili tupate ule mwafaka, tukubaliane ili tukaweza kusaidiana. Maana changamoto ndio zipo nyingi, lakini kila mtu katika maisha huwa anatafuta suluhisho la matatizo ambayo yanamkumba. Jambo la kwanza, tukikuja katika hili swala la CBC lenyewe pamoja na kuweka watoto shule, ni maana inaonekana kwamba gharama ya masomo ilipanda niseme ghafla binivu wakati CBC iliingia, sivyo? Na kwa sababu gharama hiyo ilipanda, tunaweza tukasema kwamba kuna washikadau wa wale stakeholders wengine ambao wanasema hawakuhusishwa mapema, kwa sababu ni kama huu ulikuwa mradi wa serikali na wananchi wengine wana kama walisukumiziwa sana, yani ilikuwa lazima, unajua zibishana na serikali, naelewa
wana wao wana uwezo wa kufanya nacho kinachokitaka, kiwe wanasema na watakunywesha dawa iwe inakuumiza ama ikuumizi, wao utakunywa tu. Kwa hivyo kile ambacho unasema labda mwanzo pengine wangekubaliana vile ambavyo inastahili kuwa, ili waone gharama ambayo itakuwa inatokana na CBC, na sasa kama wangekuwa na namna ambao wanaweza wakapunguza hiyo gharama, maana si kwamba 844 ilikuwa ama ni mbaya sana kiasi kwamba lazima mfumo ungebadilishwa wote mzima. Kama tulitaka tuweke utekelezaji ama utendaji hizi tacticals ambazo Mr. Humphrey anazungumzia hapa, ilikuwa lazima tubadilishe pengine ilikuwa tu tunaweza, kwa sababu vitu hivi tumekuwa tukifanya hata tumekuwa tukifanya pale shuleni. Kwa hivyo haiko kwamba kwa sababu wanaleta sasa wanaleta hivi vitu vya kupika sivyo, sasa unga wanaenda kupika mambo shikora nao unaona, haiko lazima wabadilishe kwamba waseme sasa gharama ikuwe juu, tungeendelea vile tulikuwa tunafanya. It seems to have some sense, tukao tunapika pale shule hapa bacha haya mko mnatoa unga mbona na ama sio hivi na wapo. Wakati huo shule zilikuwa kwanza na mahindi na bali shule zilikuwa sasa na mahindi, alafu hata kama ni si kwamba mnapika mle si hata kama ni unga ni kidogo kidogo wako na gas kwa shule kama unga ni kidogo kidogo unaona, alafu mnaleta ni for demonstration tu, ni kuonesha watoto inafanyika hivi. Kwa hiyo kile ambacho nasema haiko kwamba lazima mfumo mzima ubadilishwe, they were just to introduce whatever they wanted to introduce katika ile 844. Nasema sasa tutatoa hii, wacha tuweke hii. Maana unapata serikali, kuna wakati rais aliulizwa akasema huu mfumo tumetumia pesa nyingi sana kuleta, so we are not going back. Unaona, lakini sasa wewe mwananchi wa kawaida unajaribu kuangalia, unaona gharama iko kwako, hata serikali kukuambia kuna mali waliweka hela zao nyingi, wewe pengine huoni. Wewe kama mzazi mstaafu anaona unga sana, anaona unga ambao anawapatia watoto kila siku wakienda nao. Kwa hivyo kila ambacho kinasema ni kwamba solution ingekuwa kama washikadau wote wange ungejumuisha pamoja, alafu sasa tuseme hii inawezekana, hii haiwezekani, kisha tusonge sote tukiwa pamoja. Maana pia tunaweza angalia pia manufaa ya mfumo wenyewe. Hadi sasa ndio nilikuwa nauliza mwalimu tangu mtoto wake, mimi nashukuru Mungu wangu haiko huko nimekusha hajafika ama bado, you know, ni watu na hivi kimoja lakini darasa la la saba tangu aliepuka, ndio aliepuka, ndio labda baadaye. Lakini kila ambacho ninasema ni kwamba tungeangalia zile gharama, tuone tunaweza toa nini, tunaweza bakisha kitu gani. Alafu jambo lingine nilikuwa nasema tuangalie faida yake hadi sasa. Watoto ambao tu sasa washasoma hiyo CBC, tunaona wanafaidika kwa kitu kipi? Maana unapata sasa mzazi ndio sasa ni kama amekuwa ndiye mzazi anafanya kazi huko kuliko mwalimu labda. Na ndio mwalimu sasa kazi amekuwa kama masista za kuandika ndio sana. Lakini mzazi anachunguza mtoto wake pale nyumbani, mara wachukue naye video, wapige picha na kadhalika, alafu watume watume pale shuleni. Na naona wazazi wengine mzazi anakuambia sasa ni mimi ndiye mwalimu, tunalipia naona mtoto aende aende katika shule. Alafu ilisemekana kwamba shule ambazo zinafanya vizuri katika CBC, zile ambazo zimeshikilia kabisa vizuri, they are private schools, hizo shule za kibinafsi. Unajua shule za kibinafsi serikali ikiwashtua kidogo mnashtuka, maana hamtaki kukosana nao. Lakini asingani shule za umma mengi sana hayatendeki pale, mengine tu ni kwa sababu ya kirasmi ya kiofisi, formalities. Lakini sasa private utapata wamejikita sana katika hiyo CBC. Sasa na ndio wakati mimi nilisemekana kwamba mfumo wa CBC kidogo unaelemea unalemea serikali na unalemea kile wanakubali serikali, hawakubali kwamba wanalemea. Hakuna siku ambayo serikali itasema hivyo. Unasema tu sisi tusonge tu. Tutaweza tu. Sasa wewe mwenyewe na mtoto wako nitakana muangalie mnatoka wapi? Mnaelekea wapi? Kwa hivyo nadhani swala kubwa pale hiyo ni ya ile gharama na kadhalika. Alafu sasa unajua tukiongea kuhusu elimu yote kwa jumla, iwe ni 844 ambayo tunaanza kuisha na iwe pia kuna pia hiyo hali ya kuchanganyikiwa.
kwa mfano si serikali mpya inaingia sasa, serikali mpya inaingia na katika zile kampeni zao ndio walisema huenda wakaingilia mbali CBC, walikuwa wanasema hivyo sivyo? Kwa hivyo wakati huu najua nilikuwa naona rais mteule akipita sehemu zingine, wazazi wanamkumbusha na hiyo CBC ulisema, unaona? Kwa hivyo kama wazazi wanataka kuwanamkumbusha. Kwa hivyo kidogo kuna hiyo hali ya sintofahamu inaendelea ama haiendelei. Kwa hivyo tunahitaji kuja pamoja tujue mara moja. Nadhani rais akishaapishwa itakuwa ni sehemu hadharani ili mzazi ajue, ndio bwanangu hapa ajue kama ni unga atakuwa anaendelea ku anagaiga shule ama ni sukari ama ni na kadhalika, unaona, ili tujue. Na kama kile ambacho tunasema na kama unaendelea, tuone ni nini ambacho kitatolewa, nini kitabaki, tujue gharama, ili kwa sababu najua mzazi pia kwa katika hali ya sote hatuelewi. Maana kuna mtu leo hii labda anaendelea kujenga madarasa, anawekeza, alafu taambiwa huo mfumo ndio. Asante bwana Alfred, upande wako labda tukimalizia, wewe unahisi baadhi ya solutions nzipi? Because pia uliweza kugusia maswala ya watoto ambao pia wanajifungua mapema na kwa kwamba wanashindwa kuwapeleka watoto, kipato cha familia pia. Mwalimu amezungumzia maswala ya kuja pamoja kama jamii, kama washikadau wote, lakini je, unahisi kuna baadhi pia other solutions, institutions in terms of even organizations, wizara ambazo ni washikadau pia katika elimu? Asante sana msikilizaji. Najua kwamba wengi wanatizama nyumba zao kule nyumbani kwa sababu ya mipango na mikakati ambayo iko kwenye orodha. Jana Moses Wetangula alichaguliwa kama kiongozi wa National Assembly, sema palikuwa ni Amason Kingi. Kwa hivyo tunajua kufikia Tuesday ambapo tutakuwa na rais mteule akiwa rais sasa, mipango ya mawaziri, mipango ya vinara tofauti tofauti itaanza rasmi wiki hiyo ikiendelea. Na kwa kweli jambo ambalo tunajitafuta sana katika nchi yetu ni inclusivity. We call it inclusivity. That is what is lacking in our governance, kwamba watu wanafanya mambo bila kuhusisha wengine, kwamba jambo hili la elimu si jambo la mtu mmoja. Elimu wakati wa Moi ilikuwa ni kwamba wazazi wanajenga shule alafu serikali inaleta walimu. Na tuliendelea hivyo, na Moi mwenyewe alichangia pia kupenzi maziwa, na ECDC pia ilikuwa, manake alikuwa analeta randa msumeno shuleni. Kwa hivyo maoni yangu ni kwamba CBC ingeweza kufaulu iwapo serikali itachukua all the stakeholders, wazazi, walimu, watoto wote waweke pamoja na tuweze kuweka mikakati tukiwa pamoja. You know, if we are united we make it, but if we are divided itakuwa ni vigumu. Jambo la pili ni kwamba mara nyingi tunapowachagua viongozi wetu wanatuahidi mambo makubwa makubwa, kama juzi tukifanya campaigns, umesikia watu wakiahidi mimi nitawapa elfu sita kila mwezi, msijali, nijenge barabara hapa, hata factory nitajenga. Yanakuwa ni maneno tu ya kupendeza na kufurahisha watu, lakini baadaye tukisha wachagua, wakishaenda kule bunge, hata simu zinabadilishwa. Nina hakika kuna watu ambao waliweza kusimama na wanasiasa na wao ndipo hadi sasa wale ambao walikaa agents hawako lipwa sasa, wajapewa lipwa, wajapewa sasa. Sasa hizi ni ambazo zingelipa zilizimwa. Kwa hivyo inakuwa ni conspiracy, ni kuwada binadamu kwamba wakifika kule wao wanajishughulisha na tumbo zao wenyewe. Na hili ni jambo moja ambalo linatumiza sisi wa Afrika, and especially in a developing country like ours. Manake tungekuwa tunamaanisha mambo ambayo tunasema, hii solution ingepatikana iwapo hawa vijana
ambao wamesoba, ambao wamejaa huku mtaani wapewe kazi ama watafute mazingira. Unajua watu wengi hata sio kazi, mazingira itengenezwe ya kufanya biashara. When the environment is conducive, you will do your business. Lakini sasa unapata mazingira hayafai. Kwa mfano unapata sasa mahindi ambayo yanatoka Tanzania sasa hayakuji. Unajua tulipokuwa na uhuru wa biashara, mahindi yakitoka Tanzania yakikuja, labda yanatoka Uganda yanakuja, unapata sasa maisha yataenda chini, manake sasa tutakuwa na more goods. Kuna ile sheria ya supply and demand, kutakuwa na chakula kingi, na sasa utapata kwamba ile bei imeshuka chini. Kwa hivyo hawa viongozi wetu wamejiingiza katika biashara ambayo inawaumiza binadamu wa kawaida ama vijana ambao wamesoma. Unapata kwamba zile vitu ambazo tungefanya kama wa Kenya zote zinatolewa nje. Sasa ile ambayo tutatengeneza hapa kama ni vitenge, hatutapata pesa ama hatutapata biashara. Kwa hivyo tumeumizwa kwa vile hatuwezi kupata mstakabali mzuri wa kufanya biashara. Hata wale wako nayo, hata wale wako nayo hawana. Ombi langu ni kwamba iwapo serikali mpya itakuja na itengeneze mazingira ya kufanya biashara, sisi hatuna budi kusema kwamba tutashirikiana unyo kwa unyo tujenge nchi yetu. So the rate of unemployment is alarming. Ndio manake unapata kwamba vijana wananyang'anya wengine, vijana wanaenda wananyang'anya mtu mwenye amepata, manake hana na anafaa aishi, anafaa kule. Jambo lingine la tatu ni kwamba serikali zetu wanapoanza upya, labda kuanza safari nyingine mpya, tuache tabia ya kuomba sana. You know, serikali zetu zimeomba sana nje. Sasa unapata zile pesa ama hela ambazo tungepata sisi kama wa Kenya zote tunazipeana, zinaenda wapi? Zinaenda nje. Na zisipoenda nje, zinaenda kwa mifuko ya wachache ambao wako katika sehemu ya kuchukua zile ama kuchukua vile kibarua ama zile tenders ambazo serikali imetoa. Kwa hivyo bilango ni kwamba tenders zipewe hawa wa Kenya ambao wamezaliwa hapa. Kama ni kazi, zipewe hawa wa Kenya. Kama ni kuuza kule Kikomba, acha biashara ya Kenya iende. Kuna Wakenya, kuna Waindi ambao wamezaliwa hapa, kuna Sudanese ambao wamezaliwa hapa, tushirikiane wote pamoja, tufanye biashara pamoja sababu hizi imports zinatuumiza sana kama Kenya. Jambo lingine ambalo ni changamoto ni kwamba wazazi waelimishwe kuhusu mabadiliko ya elimu, na pia walimu wahusishwe diposa tuwe tunasoma katika peji moja. Unapata sasa we don't understand the concept. Mzazi anaenda hivi na mwalimu anaenda hivi, kwa hivyo mtoto pale katikati anabaki hajui aende barabara gani. So ombi langu ni kwamba iwapo tutatizama mambo haya katika undani, tuweze kutengeneza Kenya yetu iende mbele na isimame, na tuweze kujitetea na kujitegemea sisi wenyewe. Asante, tutaachia hapo walimu wangu ambao tumekuwa nao. Natumai kwamba tumeweza kuelimika msikilizaji hapo mtaani na hapo katika community. Dakika zangu zimeisha, ni 27 baada ya mwendo wa saa 6, na I know mko na mengi ya kufanya mashuleni. Kwanza mihula ile mfupi sana na sasa tunafaa kuwa katika mpango mzima wa kuelekeza wale wanafunzi, lakini naipa muda wangu kidogo, mtanisamehe, ili pia tuweze kueducate the community. As you always do, huwa mnajiimpa nafasi, mnakuja tunazungumza. Msikilizaji, nimekuwa na walimu studio ni Bwana Erika Biduka ambaye ni principal Ruruta Satellite School, Satellite Secondary School, alafu Humphrey Kigana pia principal St. Teresa High School ama Secondary School pale hapa Dagoretti. Pia nimekuwa na mgeni, hebu tuzungumze kidogo. Karibu sana, karibia kidogo. I'm so impressed by this talk that has been delivered by Humphrey and Eric. And I'm sure all your children will be going to school, isn't it? It is so important that we send our children to school. You already heard what Eric and Humphrey have said, yeah? I'm from an organization called Art of Learning, okay? So what we teach is bringing
meditation, some exercises, how you can clear your mind and how you can be a better person. You see, with breathing techniques, you can release a lot of toxins from your system. So once the toxins are released, you can be healthy. Yeah, right now with COVID and all that, we really need to emphasize that we start doing some exercise, some meditation and some breathing exercises for you to be healthy. When you are healthy and when you have a clear mind, you can focus, concentrate better, and your productivity increases. Yeah, so you really have to teach the children all these techniques so that they also enhance in their studies. Yeah, because right now people are so stressed, so we need to learn some techniques how to de-stress ourselves. Thank you very much and God bless you. Thank you so much. We are also grateful to have you here with us. Asante sana. We'll continue talking about this, the art of living. I think people are stressed with the cost of living. They never think of their health. So you're like, why should I put the dress? I'll go to hospital and then I'll be back in the streets to at least hassle. Yeah, and others with the outcome of the election. Maybe it's not the way By the way, I think we also need to reach out to these politicians, these people who did not make it to, whatever they are seeking. Mm-hmm. They are thinking too much. Others are going through depression. We know. You need to start living life to the fullest. Life is short. You don't know what's going to happen tomorrow. Exactly. So we need to see and live in the present. Yeah. So we're going to work towards this, and we'll work with radio station community line and see how best we can move forward. Sure. Asante sana. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana nyinyi pia kuweza kufika na kuzungumza na Bwana Dagoretti. Msikilizaji, asante pia kuweza kuhusika katika mazungumzo haya. Nimewaona baadhi ya wale ambao wamekuwa kwenye mitandao wakizungumza na sisi kupitia Facebook. Tumekuwa live kwenye Facebook. Tumekuwa na wengi ambao wamekuwa kuzungumza nasi kupitia Facebook. Wale ambao wamejaweza video zetu tunazi upload every time pale kwenye FB. Kwa hivyo fika na uweze kusikiliza tu kipindi ambacho tumeweza kukifanya. Tumekuwa na Hussein Kingi Juma na sehemu pamoja sana kama kawaida. Thank you so much mkubwa kwa kuwa ndani ya Tuchampion Show. Vile vile kuna kina Victor Omondo ambao wamekuwa ndani, Musa wa Makali anasema Matunguka Kamega niko ndani kupitia Facebook. Shukrani sana Victor Omondo, sema connected in kama kawaida nikiwa maeneo ya Nairobi West pamoja sana. Hao ni watu. Joshua Mulisa anasema Kangemi flyover pia, anasema jamani tuache wizi huko. Sema Kangemi wizi basi watu wako wa Kangemi Elijah Kimani wa Kandara, straight kutoka Kandara pia anasema tuko ndani, the power of Facebook. John wa Kireine, alafu Phyllis Mutu pia anasema Maravwa. Watu wa Mlima Kenya, asanteni sana kuwa ndani ya Mtaani Radio. Charles wa Home huyo anasema tuko live. Emmanuel Mwanga anasema tuko ndani, na wengine wengi ambao wamefanikisha kipindi hiki, asanteni sana. Tutazungumza tena Mwenyezi Mungu akitujalia, tukiwa na maswala ambayo yanahusu elimu, tunaita walimu wetu, na maswala mengine ambayo tumekuwa tukizungumza nao hapa studioni. Basi tupumzike, alafu tukuje sawa, tumalizie, tungoje habari na si namna hiyo sawa. Pia tumezungumza zaidi punde tu, rais wa taifa Uhuru Kenyatta atakapozungumza, tutakuwa pia tunamweka hewani ili usikie labda ni yapi ambayo atakuwa anayezungumzia siku ya leo. Right about now, tupate mapumziko mafupi, tunarudi baada ya muda usio kwa mrefu. Alright, msikizaji wangu, na jaribu kuweka mambo sawa hapa kwa sababu wakati mwingine inakuwa ndio hivyo, lakini tuko pamoja tu. Kumbuka pia this is the official request hour katika awamu ya tatu na ya mwisho. Kwa hivyo jamani, kama kuna kile ambacho unataka kusikiliza siku ya leo,
fanya hivyo, tuma ujumbe mfupi, nambari zetu ziko open kabisa 0710-6699-0710-6673 Facebook Mtaani Radio, tia at Mtaani Radio. Hebu tuambie, mimi nataka kusikiliza hii. It's on a Friday, it's on a Friday. Najua kasherehe kataanza kukendisha kwa wote kule. Kwa hivyo tuambie, nataka kupata kibao kipi kimalizia malizia, ili pia kafaida kako kaanze vizuri. Msikilizaji wangu ndani ya 99.9 Mtaani Radio, dakika 34 baada ya mwendo wa saa 6 mchana. Nite Bar Prince hapa na Imasi Radio Star. Narudi baada ya muda usiokuwa mrefu, msikilizaji wangu. Muziki blast all the hits. Mtaani Radio, stesheni namba moja. Mtaani Radio, Baraka Tele.
I'm not gonna